hiyo tutakuomba tena utashimama to welcome them in kwa ajili ya kuwakaribisha wale wageni wakuu. So as the DJ is playing a very short song, kama vile piga mziki anapiga mziki mfupi sana, and they're getting ready to come inside na wao wiko na kitarisha pale kwa kitarisha. Let me take this moment to welcome everyone who is here. Tunashukuru kwa kila mtu kwa muda wake ambao ameweza kushipatia ili kuweza kutupatia heshima basi leo. We thank everyone and for your time to be right here to give us that respect. Thank you so much. Na kwa siku ya leo acha nikamate tena muda kuweza kusalimia wageni waheshimiwa ambao mnaona wameikala kwa upande mwingine. And let me say hi to our visitors which are sitting on this side. Na ni hao tulikuwa tukisubiri kwa siku ya leo. And we were waiting for them. Tutaweza kuwakaribisha, tuwakaribisha kwa vigelegele kabisa. Let's welcome them with a big hand clap. Tumetembea hii mwendo mrefu sana kutoka Kasai mpaka hapa. And we are from Kasai up to here. Ni kwa sababu ya habari moja. For one reason. Ni kwa sababu mtoto wetu alikia kutuona. Because our son came to us. Na akatuambia. And he told us. Macho yake imefunguka. My eyes are open. Alikuwa kipofu. I was blind. Lakini nimeona. But now I can see. Kamuulizo papa Matamba. And we went to Daddy Matamba's house. Tukagonga mlango. And we knocked the door. Kwa neema. For the grace. Akutana ni mtumishi wa Mungu. And we found that he's a servant of God. He welcomed us. Tukaongea juu ya shida yetu. And we had to tell him our problem. Vile vinastahili. He told us what is the needs. Na sisi tukasema acha tuende. And we said let's go back. Tujitayarishe. And get ready. Kisha tukue. Then we'll come back. Tunaona sisi nilikwambia kila kitu yote iko tayari. As I told you everything is ready. Na kama mimi nasema kitu iko tayari kama mzee mwenzako nikusema iko tayari. Na mimi naangalia list hiyo nilipatia. And I'm seeing the list which you gave me. Ninasikia furaha. I feel so happy. Kwa sababu unaona hii familia. Because you see this family. Kutoka kwa papa Kalongo. From papa Kalongo. Wamepigana. They fight. Wameingia kabisa mpaka kule ilibidi twende mpaka kwenye mlima sie wenyewe tuchimbule oro shoko tunachimbula hapa. We had to go look for gold. Sasa siku mfule kuna nyesha kazi kwa nguvu sana. Raining. Nyake batu kuna ugopa basi zame umashini. And people are scared. Lakini Mungu alitusaidi. But God helped us. Ya kukunya hiko. We have a drink. Mbuzi ziko. We have lotion. Chumvi hiko. Salt. Pia na envelope kubwa ile nyo najua. Na yoi. A big envelope. It's here. Mbizi, baba ya mtoto na ya weze kuangalia kama kitu ambayo tulimwambia ataweza kupokea. Tusikamate veste ya dola kumi na tunajua mshimilisha mtu koti na kuna fanana na mna gani. Then we'll let you know and we'll talk to the father of the daughter to come and say something here. Mimi naenda kuelewa kama unapaswa kuwa ulitokea kwa familia ya Thomas. Unajua yule mwenye alipenda mpaka aone kilonda cha Yesu. I understand where you came from. Sasa na mimi naenda kama ile tutabia hakuna shida. And mimi I'll follow the link. Sasa na mimi njoo nikuoneshe naomba na mimi nione huyu eh? Unaona? Mtoto eh? Before I show you, you know I have to see the reason why I'm here. Nilete ai? First bring that person. Mimi najua kwetu. I know. Inakuwaka mnanipresente. You have to present me and I present you. Kwa sababu sisi tunaheshimia kwanza wazee hapa. Hii ni koti ya papa. Nataka watu wote waone. Fungula ngambo moja uone
uoneshe kisha wewe peke ndio utajua kama ilitoka ni grife ya wapi, ni Itali, ni Pakistan, ni Chinois au ni Africain. Ndaita kijana mwangali na macho yenye naona mimi nishazeeka. Ita kijana. Ah ndugu yangu Eli kuja uniangalilie grife yenye macho mimi nishazeeka sana. Alisema ni kutoka wapi? Itali. Itali. Iko Fernando, Italy. Tuchape makofi kwa ajili ya koti basi. Kwa maana mzee tabara tena. Na unajua sie tunapendaka kila kitu yote ende kwa complet, complet. Sie tunakuwa watu wenye ukaangalia tu hizi familia yangu inaangara na ndio vile tunapenda baba yetu naye angara. Kameramani ufilme mzuri. Anaandika na chini na nani? Italy. Nilikuwa natafuta niangalie namba tu baba mama anakuwa ikakuwa kabambe tunabarudishia. Namba ni hayo garantro. Nimetangaza hivi jibati wengine wakati watakuwa bajue vile namba mara moja. Asante sana. Tulipata pia na chemise ya baba. Iko. Tuko na chapeau mbili kwa sababu tunayo wazee wetu kutoka Kasai. Ni kazeka na pala ingine. Ah, mbili kabisa double. Bien concordé. Sasa nenda winda. Alors, kulikuwa pia habari ya mama. Na inachapa kwa bunduki mara moja. Tayari kila kitu. Ya si nikuona tu. Ndio. Njoo hapa. Sipe Hollande wax original. Angalia njoo hapa. Kama unapenda ita mama mwa akoneshe kashe jumi na hiyo hauijue. Periki ya mama mbili. Original mvua. Hapa tuko na viatu. Wewe peke uangalie made ni ya wapi. Haiko wa Chinois. Haiko hata Turki. Made ya wapi? Aka nkalundu ka kutoka Italy. Ndio. Kwetu tunavalaga complete. Njoo hiyo. Mafuta, chumvi, kila kitu tayari. Karibu sana tena kwa familia. Acha msichana kuje.
Namkaribisha tena mzazi mwenzangu. I welcome my fellow parent. Kwa sababu aliweza kunambia kwamba, because he said, aliweza kusema kwamba ameisha leta hiyo kitu ambayo familia Jean-Pierre aliweza kumuomba. He said that he brought everything which the family of Jean-Pierre asked. Tuko na furaha. We are happy. Kwa sababu tunaiona kama tumekia na nguvu. Unaweza mtu anakuja na naiwa ke iko kipande kipande. Anakuwa kiko na kirudisha nyuma. Lakini naona mimi niko na songa mbele. But me I'm not. I'm strong. Sina ya kunaenea. Because I now have na nguvu iko. We have all strength. Nitaita kijana wetu. I'll call my son. Sina yake. His name Ngoi. Is Ngoi. Mukendi. Mukendi. Wakalo. Wakalo. Amesikia familia yote mzima mimi hapa kama vile baba. He came with all the family. Na familia itashimama pale nyuma yake tujuane tena kizaidi. And all the family will stand behind him. Na alo kwetu inakuwa hivi. Mimi kama vile mzazi. Me as a parent. Gizi mina kia kuwea mtoto wangu. Because I've come on behalf of my son. Inakuya na ngombe zote. I come with all that. Mina zipatia mtoto wangu. And I give them out. Kisha mtoto wangu anazipokeza mchumba wake kwa sababu size ni mchumba. My son will handle them. Kisha mchumba ndio anajua atazipatia nani nyumbani. Then after the sijui kama unanipa ruhusa ya kufanya kama na hivi. Do you allow me to do that? Asante. Karibu sasa umpokeze. Pole pole, usipo prese. Tumona muta yoki. Pole pole, eh? Unajua adabu yenye tulikufundisha kwetu. Hii ni kitu ya maana sana. Na unajua sisi ni waluba. We know you're waluba. Asa kama unaenda kwa mkwe unafanya na muna gani. You know what to do. Yes. Nasema unafanya demonstration ya fie ili akuoneshe gizi mluba anajua vimba vimba peke yangu. Kisha akisha vimba anasogea sasa na pana pia. Atapiga magoti, atatokeza hiyo. Kitu ya maana sana. Asante, asante, asante. Tu vois, fais la vie, on m'a mouche, tu vois. Pas un matin.
list wetu. Kwa kupana mali sasa vile tulipata list yetu. Lufuba tulomba kazamu. Ali tulomba koti. Kazamu kata tunkova. Koti ya baba ndio hiyo. Bantu basho malibu wa kukamona. Bantu tuaneza kuyangali. Tudine kazamu. Tukona koti. Tudine dikulu mibidi. Tukona shapo mbili. Tudine shimish. Chemise moja. Tudine kisabato njuba bimini mekabu obo. Sabato hibichi. Sabato mbili. Maviato mbili. Hakuna balumba hapa wanaweza chapata makofi na vigelegele. Nengulu sekalu wa mamu tudine ijipubila. Spare works. Kungamba ya mama tuko na spare. Kuna saka ne? Tudine chisabata cha mamu. Tuko na viati ya mama. Tudine bifolubi ya kumutu bibidi. Tumakona mesh kichwa ni mbili. Tudine lwepu lwa mamu. Tuko na chumvi. Tudine chindonza. Mafuta. Tuko na mafuta pale. Tudine tusangala tubidi tuwa malufu. Tuko na kreti mbili ya soda. Kuchitisha la pili ni buji mbili. Kuna mbuzi mbili. Ibaki pamoshundu wa kusumba buji katuna ba kumuna mbuzi wa kusumba tu. Kuna tafta kumunua mbuzi lakini hatukuona mbuzi. Adini mbuzi wako ila makuta mwa envelope kwa sebuji sumbi na mbuzi ino na kaya. Tumetia pesa envelope juu mpate kujuhuzi nini peki. Eske juu ni ba kutoa tapi kashani. Kuanza chapa matoto na kufu. Wakati iko naika. As they sitting down. Tunakaribisha dada Eve. We welcome sister Eve. Karibu sana dada Eve. You welcome sister Eve. Tumuchapia dada Eve makofi makubwa. Welcome sister Eve. And she said, I want to say bye to sister. She told me, brother, I want to say bye to sister. And she reminded me about yesterday. I looked at her age and Boyi's age. Natasema kama kwenye hii sherehe itaendafanyika tena ni Afrika kisha miaka 20. And I was like, to celebrate her wedding, it will be like 20 years from now. Yeah.
losing friends and I'm shaking sick. Everybody's worried about me. In too deep, say I'm in too deep. It's been 4 years and miss my home. There's a fire burning in my bones. Still believe, and I still believe. And all those things I didn't say, rocking balls inside my brain. I was screaming about tonight. Can you hear my voice? Time is in my fight, so take my crown, fight, so move on my right, so my power's strong, no, strike my I welcome Sabbath of God in that. And the two of you come here. He wants to say something and pray. They are avant de les bénir, j'ai un petit conseil que je vais leur donner. La Bible dit qu'il n'est pas bon que l'homme soit seul. Biblia nasema iko mzuri mwanaume abakie yeye mwenyewe. Voilà pourquoi Dieu a créé une semblable à l'homme. Je voudrais dire au couple. Nilipenda niongee pamoja na hii kapo. Le mariage est une maison qui il est fondé sur quatre piliers. Ndoa ni nyumba yenye imejengewa kwenye msingi ine. Le premier pilier du mariage. Na msingi wa kwanza wa ndoa. Vous devez savoir que c'est l'amour. Ni upendo. C'est l'amour qui vous réunit. Ni upendo ndio imewaleta pamoja. Et c'est cet amour qui nous a réunis. Na ni ile ile upendo ndio imeacha sote tunafika hapa. Le deuxième pilier. Msingi wa pili. C'est la communication. Ni maongezi mazungumzo. Un couple qui ne communique pas. Kapwenye haizungumzaki. C'est un couple qui sera divisé. Ni kapwenye tagabulikana. Où toute information venant d'ailleurs pourra faire mal et empêcher la volonté de Dieu s'accomplir. Na italeta habari kutoka nje ziingie zilumize na mapenzi ya Mungu isifanyike. Je vous exhorte donc. Yeye mimi nawapatia kama shauri. De développer une communication. Ili mpate kukomalisha maongezi na mazungumzo. Qui va vous permettre de vivre très longtemps. Yeye tawasaidia mpate kuishi muda mrefu sana. Alors nous vous demandons de vous agenouiller. Tunawaomba mpate kupiga magoti. Je demande aux hommes de Dieu de s'approcher en ce lieu. Ninaomba watumishi ya Mungu mpate kusogea tusaidiane kwa hii kuwaombea. Karibu.
S'il y a des hommes de Dieu dans la salle, watumishi ya Mungu, karibu. Nous allons ensemble entourer ces couples. Tutaenda kuwazunguruka pamoja. Nous allons prier pour eux. Tutasema maneno ya baraka. L'église ne marie pas. Kanisa ai panake watu wa waungane kindo. La famille a déjà pris l'argent. Familia ishapokea dot. Ce que nous allons apporter, c'est la bénédiction. Kama vile kanisa tunaleta tunibaraka. Et les hommes de Dieu vont soulever leurs mains. Na watumishi ya Mungu watanyoosha mikono yao. Nous allons déclarer sur eux. Na sisi tutaomba tu. Qu'ils commencent leur vie avec le Seigneur. Ili wapate kutembea pamoja na Bwana. Qu'ils aient des enfants. Bazale watoto. Que la bénédiction soit dans leur maison. Na baraka ikue ndani ya nyumba. À partir de maintenant. Kuanzia sasa. Nous allons bénir les lits conjugales. Tutabariki pia na kitanda chabo cha ndoa. Nous allons bénir leur maison. Tutabariki nyumba ya. Nous allons bénir leur pain. Tutabariki chakula cha. Et nous allons bénir leur moyen de transport. Tutabariki pia na transport ya. Nous allons proclamer la longévité. Tutaomba juu apate maisha marefu. Et la prospérité. Pia na wapate vitu vyenye thamani. Prions au nom du Seigneur Jésus. Karibu kwa kuomba. Que votre mariage soit un instrument de bénédiction. Ayez les enfants. Ayez la paix. Ayez la bénédiction. Je vais tomber tout esprit d'incompréhension. Tout esprit qui ne confesse pas le nom de Jésus. Nous les chassons au milieu de vous au nom de Jésus. Et la puissance de Dieu vous accompagne. À partir de maintenant, aucune flèche, aucune puissance, aucune autorité ne pourra vous résister. Et la main de Dieu bénisse votre couple. Ce qui ne marche pas entre vous deux. En vous réunissant aujourd'hui, que vous puissiez former une équipe, forte, et que vos enfants soient une flèche. Au nom puissant de Jésus, soyez bénis. Soyez bénis. Soyez bénis. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Je vais demander qu'on me donne encore les alliances. Nous allons prier pour ces alliances fabriquées par les mains des hommes. Bénédiction et paix au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Nous savons comment nous faisons cela. Je vais appeler mon frère Ngoyi à ce lieu. Nitaita ndugu yangu Ngoyi hapa mbele. C'est toi qui as fait le choix. Ni wewe ndio ulichagua. Je voudrais que tu fasses encore le choix ici. Nilitafuta tena uchagule tena mara moja. Et tu vas prendre le choix. Na hapa kwa huko na chagula. Tu vas le faire porter. Utaenda kuivalisha. À la personne qu'il faut. Kwa huyo mwenye anastahili. Maisha yako. Ne sois pas pressé. Il faut être calme. Même si un Moulouba doit être. Dois montrer que Moulouba ne tombera jamais. Est-ce que tu peux t'approcher? Parce que cette distance, moi je peux être au milieu. Je crois que la distance ne suffit pas. Moi, dans mon habitude, je ne suis pas ce pasteur qui donne des paroles aux gens. Parce que je peux te donner la parole de Maman Keren. Ce sera pas bon pour toi. Kweli kwangu haikuwa rahisi kwa kupanda na kushuka
Ameikalisha maneno malobo ibimiawa maneno yenyewe metoka hapa mama c'est toi qui a fait le choix ni wewe ndio ulichagula qui n'était pas avec mama au kwa pamoja na mzazi wako c'était au téléphone si tu veux comme il parle au simu. Maintenant, nous voulons, Google. Nous voulons vraiment être sûrs. Nous Aiko ya unafiki. Upendo ya kweli na leo mina kamata boy. Kama papa wa watoto wangu. Nikiendelea kukuheshimia. Nikiendelea kukuheshimia. Hata mwisho wa maisha yangu. Je vous avais dit que il y avait Boyemissine ici. Même s'il y avait coronavirus ici, il est déjà guéri. Bon, alors que corona est allé, il y a coronavirus. Bon, si vous avez des masques, vous pouvez amener. Bon, papa, quand même c'est ta femme. Mon ma quand a passé les batteries, nous a dit essayé. On a eu à t'inviter à passer les batteries, venir vivre ici. Hein? C'est quoi? Il faut prouver mes sous la camarade. Ça, ça. Pourquoi on attaque? On a battu au début quoi? Papa, on a peiné d'avoir honte quand on a dit quoi les mots. Maman, l'obité, il ouais, papa, on a battu au toyam. Comment maman n'a c'est ma yonde osa? Papa ya pana nangani. Alu baka bongo wa? Nae. Obete nangata mabongo. Uni mabongo kangibu ye. Kona mko sa mwenye hauta. Simple. Sofie ya tena. Narukite mo simba. Nalole. Kwa kia ute. Nime papa fungula tunikono. Dada. Mwenye mu Facebook mwenye kwa bizu mwa. Tu l'attaques à Tiyoni, ça, ça. Est-ce que je peux demander? Écoutez, je vais intimer l'ordre. Je te donne l'ordre. Maintenant, ça y est. Dans 5 minutes, moi, d'ici 4 ans, à dater de ce jour, vas-y à ça y est. Nom de Jésus. Katika Tina la Yesu. Regardez ta femme. Mwangalie bibi yako. Regardez ta femme. Mwangalie mumecho. Je suis en train de donner l'ordre. Papa, attendez.
J'ai donné l'ordre de regarder ta femme. L'homme dit maman. Je te donne un quatrième bord. Naleta oda ya ine. Regarde ta femme. Angalia bibi yako nje ya kwanza. Action. Go fire.
asante sana. Mamá, sasa,
family will be going to America and down to Congo. Lekisi yetu vile sawa Tashusha tu pole pole Sabia moja Mbili Tatu tuwasabia kwa makofi makubwa basi Asante sana
mbarikiwe sana. Asante sana. Raha ndio hiyo. Kelele basi kwa tukufu tena. Ai. Asante sana. Okay.